wanasayansi wanasema ukipata mtoto mzuri kama wewe upate malaria miaka 10. Kweli? Wakiake mtu. Suga sugali. Jamani. Ila kwa wewe. Wewe sugali. Suga sugali. Ila kwa wewe. Unafumia tenya tiebu pita niko na mama yako hapa. Unaona bibi wangu? Haki ya Mungu. Unafikiza umbea? Mzee. Nitakupa moja takatifu hiyo. Heshima. No beta yo. Inalomba ya hili. Tala. Wewe usinijinje wewe. Ikala pale. Yani limo wewe wijana. Ikala pale. Hii fanga kutoka. Tena usitoke hata pale. Mani jamani. Usitoke pale.